Sema ni aje? Salama naona kabisa. Hapo umenitengezea kitu kingine poa kabisa. Hii iko sawa. Inaweza shika kuku ngapi? Inaweza beba kuku kuanzia 20 mpaka 30. Sasa tuseme kama uko na nyumba yako hata town unaweza tengeza tu kitu kaa hivi. Yenye mtu anaweza weka. Ndio. Kuanzia kuku 5 mpaka 30. Hii size ni mzuri kwa hiyo kiwango. Ndio. So hebu niambie, naona ulitumia mabati. Ndio. Umetumia magogo. Hebu niambie tu generally cost generally tu kutengeza kitu kama hii plus labor kila kitu generally, alafu unaweza breakdown useme mabati ilikuwa hivi. Kwa kweli hii mabati nimetumia mabati za mita 2.5. Na zote kijumla zimekuwa mabati 15. Okay. Alafu hiyo ni mpaka huku juu. Hiyo ni mpaka juu. Kila kitu. Na hii ni size ni? Hii size ni futi 6. Yani tuseme mita 2 kwa mita 2 kwa mita 3. Upana mita 2 na urefu mita 3. Kwenda juu nimeweka mita 2. Okay. Mita 2 sana sana huko nyuma kule inamwaga maji. Nimeweka mita 2.5. Na hii upande wa mbele nimeweka mita 2.5. Ili ndio maji iweze kuteremka wakati kunanyesha. So hii maji inamwagika side gani? Hii maji inamwagika upande wa mbele. Okay. Hiyo ni poa. Haya. Mbona hii wire mesh? Hii wire mesh haiwezi katika hii. Hii wire mesh haiwezi katika. Maana labda kuwe na kitu ambacho kimegonga na nguvu ndio iweze kukatika. Lakini kama ni kuku anachezea huko ndani, haiwezi fanya kitu. Na kitu kama umbwa ama nini haiwezi kuja ikai. Umbwa ni strong. Hii inaitwa nini? Hii ni chicken wire mesh. Hii ni chicken wire mesh. Okay. Hiyo ni poa. Sasa tupeleke through the process. Nakumbuka tulianza chini nini, tupeleke tu process venye ulianza mpaka ikafika hivi venye iko. Vile nilianza nilinunua kwanza miti. Hizi miti ulitoa wapi bwana? Kukata miti siku hizi ni shida. Hizi miti wanauza. Hizi miti ingao kukata ni shida, lakini zinauzwa kwa mayadi. Kuna wale wanakata kwa shamba zao alafu wanauza kwa mayadi, lakini wanauza na malisiti na wako na malicense, yani ni maduka zile zinauza mbao. Ndio wanauza mbao na miti. So mbona tulitumia miti na mbona si mbao? Unaweza hizi nyumba za kuku unaweza tumia miti ama unaweza tumia mbao. Yote inafanya vizuri, inatumika tu sawa. So kwa nini sisi tulichagua magogo, mbona si mbao? Mbona wewe prefer kutumia magogo? Miti tena ni mzuri kwa sababu ni ngumu. Ambapo tena mbao ziko bei ya juu. Ambapo ni expensive. Sasa miti unakuta mti moja unanunua kwa shilingi 200. Lakini mbao ya shilingi 200 inaweza fika ni fupi sana, ni ndogo. Sasa miti ndio maana unaweza tumia hata miti kujenga kwa sababu ziko bei ya chini. Okay. That is good. So hebu niulize, wewe si mtu wa home? Ndio. Ocha. Kienyeji kuku, ukitaka kulea kienyeji kuku. Unaweza fanya hiyo yenye kaa size tumeacha zikaenda kutembea. Ndio. So inakwanga siku ngapi ndio sasa kuku ijue kwake? Like ijue hapa nitakana kunini. Ndio ukiachilia si ati inaenda ikiendanga, at least unajua hii itarudi. Unajua kuna wengine unaacha kuku. Kuku inaenda. Ndio. Hata sasa inahofia hizi kuku sijui zinaweza kupotea. Kuku pia ni mwerevu. Siku ya kwanza ile bado wako mgeni kwa sababu ameletwa hiyo siku ya kwanza hiyo. Ndio hatajua hapa ni mahali penye ameletwa kuishi. Lakini akishalala hapo siku 1-2 anajua hapa sasa ni kwao. Hawezi akaenda mahali, hawezi akaenda mbali sana, lakini hata akienda lazima anajua, anatembeanga akijua kuna mahali
anarudi. Yani ni waerevu pia. Ile siku ya kwanza wakati umemlete ndio anakuanga hajajua hapa ndio nimekuja kuishi. Sasa hiyo siku anaweza potea wakati wowote ili akitafuta mahali penye ametoka. Ndio. So ndio hapa mimi pia na learn cause mimi vitu zingine hapa sijui. Sasa structure kama hii mtu akikuwa town si anaweza itengeza? Si town kabisa ile ya kuna hizi town ya town mashambani tuseme hivyo. Ndio. So hii inaweza tengezwa na mtu akaweka kuku zake. Hiyo unaweza jenga mahali popote pale unaishi. Ukafanya mradi wako kuanzia kuku 5 mpaka 10 mpaka 20 kwa sababu haichukui space nyingi. Sasa mimi hizi kuku zangu 2 zina kuku wanaongezeka wanazaana. Ndio. Wanaongezeka. Sasa tuingie ndani. Acha tuingie ndani tuone venye iko. Najua space si kubwa. Watu acha tuingie utuambie hii miti ni nini? Ndio. So hebu tuambie sasa mambo ya huku ndani. Sasa hizi miti hii vile nimeweka hii hapa na nimeweka zingine huko. Kuku wengi wa kienyeji hawapendi kulala chini ama kukaa chini. Ambapo hata usiku ukikuja kama umewafungulia wameingia hapo, ukikuja usiku utakuta wote wako juu. Kuku hailali chini. Kuku halali chini. Wanakuanga wamezoea kulala juu. Hata usiku ukikuja utakuta wote wako juu. Wamesimamia hapa. Wamesimamia kwa hizi miti. Yani sasa ni starehe zao. Hata mchana wakati wamekula wana relax utakuta kuku hawezi akakaa chini. Yani anasikia vizuri kama hapo juu. Ndio. Na mbona hapa kuna compartments 2? Naona kuna hii side na hii side. So hii inaweza tumika aje? Hii wale kuku kwa sababu unaweza kuwa na maybe jogoo uko na jogoo kama 3, 5. Unajua jogoo wanapenda kupigana. Sama uko nao wawili. Unaweza waseparate wale wapigani unaweka sehemu moja. Na wale na wengine unaweka sehemu moja. Sasa unawaseparate, unaona wale ambao hawa nini wale wanapigana unaweka separate. Na sasa time ya kutaga sasa ama hiyo ni nini hapa inatakana ifanywe venye iko hivi? Kwa sasa hii ndio structure imemalizwa. Ndio. Ni nini inatakana tu ifanywe sasa ndio ikuwe tuseme hii sasa iko sawa kwa kuku wote? Like chini kuna kitu inatakana tuweke nini ingine inatakana ifanywe hapa? Sasa ile kitu ile itafanyiwa wakati kuku anaanza kutaga. Unachukua sawdust na unatengeneza kitu kama box. Box. Sasa alafu unaweka hapo sawdust ndio kuku ama mchanga hivi, mchanga ule umekauka. As kuku anakuwa wakitaga hapo. Na kwa sababu sana tena kuku wa kienyeji wanalalia. As unaweza tengeneza hivyo ukiweka kama kando hivi, mwingine anaweza lalia hapo. Mayai alafu anazaa kuku wengine. So hapa tumetumia tu vitu zenye zilikuwa, these ones are existing. Hapa I think tulikuwa tumeka kabro huko juu zikabaki. So tumetumia kama floor. Ndio. So hii floor juu yake tuongeze sawdust. Lakini si ile sawdust fine ama difference ni nini? Nasikia kuna kwa na sijui sawdust ya kuku na kuna sawdust ya kawaida. Kuna sawdust hii ni inakuwa kama unga. Hiyo si mzuri. Lakini ile nzuri ni ile iko kubwa kubwa. Ile ya randa yenyewe imetoka kubwa. Ile umechapa randa, ile inaitwa kupiga randa, sio? Lakini ile inakaa unga kama mchanga hivi, hiyo si mzuri, yenye inakaa vumbi. So unaweza advice nini? Wale wakulima, ule mtu anataka kufanya kazi, yani ile mradi kidogo ule unaweza ukakusaidia. Si lazima uanze na kuku 100, kuku 50, hapana. Unaweza anza ukuwa na hata na kuku 2. Na unaanzia hapo. Na baada ya mwaka mmoja utajipata uko na kuku wengi. Mtu akitaka kitu kama hii ndio anakupata aje?
Na hisi ya kwanza umetengeza mingi. Hizi kwa kweli siwezi hesabu maana nilianza kutengeneza nikiwa miaka 18. Okay. Na kufikia hapa naweza sema ni mingi zaidi maana kwa saa hizi kama nimekaribia miaka 50 nimejenga nimefanya kazi mingi. Over 30 years experience. Yeah. Okay. Ndio. Na hii ulijenga haraka sana hata umeitengeza poa kabisa. So mtu akitaka kupata na kupataje? Mtu akitaka kunipata unanipata kwa 0721 421 154. Alafu akikupata hapa si pia mimi utanipatia commission. Ndio. Aiburudia namba tena. At least mara ya kwanza nilikuwa ukicheka tangu tuanze 07 rudia tu. 0721 421 154. Na nini ingine unafanyanga apart from hizi? Sema tu like what else? Of course ni one of the things unafanya. Kuna jobs mingi umenifanyia. Hii si ya kwanza. Mimi ni fundi carpenter. Kazi yangu natengeneza kazi ya viti yani sofa set. Kazi ya zingine natengeneza ceiling, najenga cabinet, kitchen cabinets, natengeneza wardrobes. Na zingine mingi zile zinahusikana na mbao. Ni kazi ya carpenter yote naifanya. Hiyo ni shamba. Sawa, ukitaka kupatana na Ken ndio yeye anawapatia details. Anafanya job poa sana. Hii hata sikuwa najua. By the way, it is very affordable. This is something unaweza ifanya ukikuwa tu tao. Bora uko na ka space kidogo unaweza tengeza, umeona tu hata ndani si it's a big thing. Kitu unaweza tengeza ukikuwa nini uweke kuku zako. Umesema between how many cookies? Kuanzia 2 au kwenda juu mpaka 30. Umesema mpaka 30 ndio. So ukikuwa huko unaweza nini? Mimi nimesema acha tuchape hii farming tuone. Watu usema farming ni kazi ya uchafu. Ama unaonaje? Ni kazi ya uchafu? Si kazi ya uchafu. Hiyo ni kazi ya kuku. Kwanza ni chakula. Hiyo kwanza ni mboga. Hebu kwanza tuambie venye ocha. Tuambie venye ocha hizi kuku zinalewa. Wanaleanga hizi kuku aje huko mashambani? Mashambani wana tuseme kama kwetu nyumbani kuna jikoni. Saa kuku zinalala kwa jikoni ya mama. Saa zinatembea alafu ikifika jioni zinaingia kwa jikoni. Zinalala kwa jikoni. So hata hapa kama uko na jikoni yako tu zinaweza ishi. Bado zinaweza ishi. Kienyeji zinakula nini? Zinakula chakula special ama? Hapana, kuku wa kienyeji hawana gharama kubwa. Wanakula nyazi. Wanakula hii nyazi tu. Wanakula wadudu hivi. Na tena ile chakula yote yenye binadamu anakula kuku wa kienyeji wanakula. Sasa hawana gharama kubwa. Ni wale hata kile chakula unatumia kikibaki ukiwapatia bado wanatumia. Wanakula vizuri sana kabisa. Sawa Ken, asante sana kwa hii job. Ndio. Najua utapata watu wengine watakuita kusaidia hii kazi. Asante. Asante sana. So until next time, changamka na ukulima.